Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Wana uongozi wa klabu ya Simba katika dirisha hili dogo wameamua kufanya maboresho bora kabisa katika kikosi cha klabu ya Simba, na kwa kudhihirisha hivyo basi watu wote ambao wachezaji wanaohusishwa nao ni wachezaji bora, na wameweza kukiri kuwa wataweza kuleta wachezaji na kutokuweza kufanya makosa ambayo wameweza kuyafanya katika dirisha kubwa la usajili. Na kwa kuweza kumaanisha hivyo basi klabu ya Simba Sports Club hii leo wana jambo lao kubwa kabisa, na ikumbukwe dirisha dogo la usajili limekwisha funguliwa. Kwa kilichobaki kwa sasa ni utambulisho wa wachezaji ambao wamekwishamalizana nao na klabu ya Simba kutokana na ukubwa wake, lakini pia na mambo makubwa ambayo wameweza kuyafanya katika michuano ya kimataifa, basi wameweza kujiongezea sifa kubwa, na kila mchezaji anatamani kuichezea klabu ya Simba Sports Club kutokana na ukubwa ambao wako nao na performance bora ambayo wanaionyesha uwanjani na kuweza kutamani kuweza kuichezea klabu ya Simba. Lakini pia uwekezaji bora ambao wameweza kuwekwa na Modeo imekuwa ni chachu kubwa kuweza kuwafanya wachezaji kutamani kucheza katika klabu ya Simba. Na klabu ya Simba wataweza kufanya tambulisho kubwa kabisa ambazo zitaweza kuwashangaza wengi katika dirisha hili dogo la usajili kutokana na maboresho ambayo wameweza kupewa na mapendekezo ya kocha Juma Mgunda, ambaye ataweza kuhitaji wachezaji hawa ili kuendelea nao katika safari ambayo itaweza kuwafanya kufikia malengo ya kuweza kumaliza msimu katika nafasi nzuri. Lakini klabu ya Simba kwa sasa inahusishwa na mchezaji Bobos ambaye ameichezea Vipers, ambapo hiyo Vipers anatoka mchezaji Caesar Robin Manzoki ambaye klabu ya Simba inaelezwa kuwa wamekwisha malizana naye, na kilichobaki ni utambulisho. Lakini kwa sasa kitu kikubwa ni gumzo ni kutokana na usajili wa Bobos ambaye ni mchezaji bora kabisa, na umri wake unamruhusu kufanya mambo makubwa akiwa na jezi ya klabu ya Simba, na yeye amekwisha onesha mapenzi ya dhati kuwa anaikubali klabu ya Simba, na kilichobaki ni muda tu kuweza kumtambulisha mchezaji huyo hapa Bobos ambaye ni mchezaji anayefanya makubwa kutokana na ukubwa wake ambao ameweza kuonesha katika michezo tofauti tofauti na kuweza kuamua mechi. Bwana, usisahau kusubscribe.